Right, so three men army. I'm going to come up, aje and muka, shikana na muka to create content. Wewe. Ngoja kwanza, mbona tunaweza kwa Kiswahili? Kwani unataka tujue Kizungu? Okay, how did you? Basi Kiswahili tu, Kiswahili. Nilikuwa na joke. Eh. Hujui jokes? Ah, jibu swali basi. Jibu swali. Jibu swali. Wewe ndio Kizungu. Mlipatana yani nyinyi 1 2 3 are you? Mlipatana vipi na mkamwa? All right, kitu tunataka kufanya ni ku create content. Kwanza kitu muhimu tulipatana kanisa manzi. Sina kanisa, kanisa. Good News Mission Church. Uh-huh. Iko pale kando ya Safari Park karibu na USIU. Yes. Apo karibu na nini? Hapo tulijua Kizungu. Karibu na USIU. Thika Road. The most important thing na karibu na USIU. Usisahau hiyo. Kitu ya maana. Tulipatana kanisa tulipo atujui Kenya Frank alikuwa anafanya kwao. Yeah. Anaka alikuwa muizi ukimwangalia tu. Yes. Kukaa tu sasa nimesimama. Huyu alikuwa chokora. Ulikuwa ngani chokora? Ni kitambo sikumbuki. So tukapata na kanisa tulikuwa tuna volunteer kwa youth organization fulani inaitwa IYF. Okay. So tukapata nuko tukakuwa mabeshte tulikuwa tuna dance. Okay. So tulianza kujiita Three Men Army since tukidance kwa dance team watu walianza kuenda ku left. Ala. So tukabaki tu watatu. So unapata ni cultural dance team. Dance inahitajiwa si 30 lakini tumbaki wangapi? Watatu tu. 30. Inaweza kuwa ni 13. Usijibu jibu tu. Oh, pole. Kama ni usimata. Ta. Sasa tukabaki watatu. So tukazoeana hivyo. 13. Okay. Tukazoeana hivyo kama three men army.